Wa Embakasi East Babu Owino, kama vile unaona hapo kwa screen kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, amezungumza na kulalamikia maafisa wa polisi baada ya kutupa teargas Jacaranda grounds hapa jijini Nairobi kwa sababu ya watu ambao walikuwa wameanza kukusanyika hapo. Unafahamu kwamba siku hii leo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga alikuwa anatarajiwa kufika Jacaranda grounds ili kuzungumza na wakazi, lakini kama vile unaona hapo watu wakawa wanakuja na juu pengine walianza kuleta furugu, ndio maafisa wa polisi wakaweza kurusha tear gas na kuweza kuwatawanya. Kama vile unaona hapo Babu Owino anasema amaulizia tu ni nani hao ambao wamekuja kurusha tear gas huko Jacaranda grounds bila ruhusa yake, na yeye ndio mbunge wa Embakasi East public kama vile unaona anaiita hapo kwa screen. Kwa hivyo mtazamaji utakuwa unaendelea kujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi hakikisha una subscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jetani, endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutana on notification ili usipitwe na habari tunapoziandaa kwa ajili ya